Naitwa nani? Naitwa Vitalis Ojuku. Naitwa Vitalis Ojuku. Yes. Wewe pia ni mmoja wa kufunzi wa hawa wachezaji wa walemavu. Yes, mimi ndio head coach wa timu ya wanaume ya walemavu. Na maandalizi kwa sasa imekuwaje? Manake umesema kwamba michezo hii inaenda Ghana. Umesema mwezi ujao? Mwezi wa 9 tunaenda All Para African Games, not just African Games. Hizi ni African Games za walemavu. Na sio sitting volleyball peke yake. Kuna games zingine, wana train kwingine, na sisi tuko hapa tuna train Kasarani. Kwa hivyo tuseme kwamba maandalizi yenu yamekuwa bora kabisa, na mnawake kwamba mkienda kule mtatia fora. Kufikia wakati huu maandalizi yetu tunaweza sema iko sawa, kwa sababu kitambo hatukukua tunaanza maandalizi mapema. Lakini kufikia saa hii tumekuwa na maandalizi baada ya kufanya mchujo kule wasinigishu Eldoret, na tukachagua timu. Tumekuwa na mazoezi inaelekea wiki 3 na mwezi wa 9 bado uko mbele. Kwa hivyo tuseme kwamba tayari mshafanya mjujo, hawa ambao nimeona hapa ndio wale mliwachagua mkasema kwamba hawa ndio wanaenda kuwakilisha inji taifa letu la Kenya. Yeah, tayari tulifanya mjujo kule wasinigishu Eldoret, the home of champions, ambapo kulikuwa na timu 14 za wanaume zikitoka kwa counties na 12 za wanawake. Kwa hivyo wale tulioko nao hapa ni wale ambao walichaguliwa kutoka huko kuja kuwakilisha taifa letu la Kenya kwa hii michezo ya Afrika. Kwa hivyo tuseme kwamba mko kwa kambini hadi wakati ule ndio uweze kutoka mwende michezo. Kwa wakati huu tunafanya camp ya kujitolea, lakini serikali imetuahidi itatuweka kwa camp sasa ya kuishi ndani. Wachezaji ambao umewaona hapa na maofficial wote tumejitolea kuanza mapema. Kwa sababu serikali itakapotuchukua tuwe tayari tumefanya maandalizi zaidi ili tuwe na muda wa kutosha. Kwa hivyo ni lipi ambalo nasambia tu wachezaji wako na vile mashabiki ambao wanatazama runinga hii ya Mbarikiwa TV? Kile nitaambia wachezaji wetu ni kwamba ni nafasi iko kwa kila mmoja, kwa sababu tayari timu tuko na wachezaji wengi hapa 24 na nafasi ni kwa kila mmoja. Uwanja ndio utaamua ni nani ataenda kuwakilisha inchi. Na kwa mashabiki wetu tunawaambia kwamba wakati huu tunaenda tukiwa tumejipanga na hatutawa let down. Bora tu tupate support kutoka kwenu mkiwa huku nyumbani. TV kama Mbarikiwa angazie hiyo michezo kutoka huko na mashabiki watafurahia. Naam, shukrani kabisa. Nimeshukuru sana kwa kuweza kuzungumza na Mbarikiwa TV. Thank you. Naomba kwamba uwe na wakati mwema. Asante sana. Naam, mpenzi mtazamaji, huyo ni head coach ambaye ameajiandaa sawa sawa na ameandaa timu yake kujua kwamba wakati watenda katika inji ya Ghana wanaenda kufusu. Mpenzi mtazamaji, nite Elikana Mwanza.